Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari. Mara baada ya mechi ya kirafiki kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya timu ya soka kutoka nchini Botswana Township Lawyers, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Patrick amefunguka kwa kusema kuwa ameridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wake wa klabu ya soka ya Simba kwenye mchezo huu wa kirafiki dhidi ya mabingwa hao wa Botswana. Patrick amesema licha ya mchezo huo kuwa kujipima ulikuwa na ushindani mkali, jambo ambalo limemvutia kuona wachezaji wake wanafanya kile alichowaelekeza. Leo nimeona mambo mazuri kutoka kwa wachezaji wangu hapa. Nimeridhika na kiwango chao kwani tumecheza na timu ambayo iko tayari kwa michuano ya ligi ya mabingwa. Ulikuwa ni mchezo mzuri wa mazoezi ambapo ulikuwa na ushindani kweli kweli, lakini jambo muhimu ni kwamba bado naangalia yale ambayo tunayafanya mazoezini kama wachezaji wanayazingatia. Tunatakiwa kuendelea na mambo mazuri ambayo tumeyafanya na kuyafanyia kazi, ambayo hayakuwa mazuri lakini nimeridhika. Tumecheza vizuri. Mchezo huo kati ya klabu ya soka ya Simba mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Township Lawyers ulimalizika kwa sare ya bao 1-1.